Siku ya leo tunaendelea tena katika Injili ya Marko sura ya 12 mstari wa 28 hadi 44. Katika kifungu hiki Yesu alifundisha jinsi ya kuelewa Torati vema. Na pia akawaeleza wanafunzi wake kuhusu amri ulio kuu kuliko yote. Na pia alijaribu viongozi wa Wayahudi kwa ujuzi wao wa maandiko matakatifu, na akawauliza swali ili waweze kujibu. Na pia aliwashtumu waandishi kwa sababu walikuwa hawatendi mambo yasiyo yanayostahili wakiwa nje ya hekalu. Na mwisho alipokuwa pale hekaluni, aliona mama moja mzee ambaye alikuwa hana chochote, lakini alitoa fedha kidogo ambayo alikuwa naye kwa ajili ya sadaka. Na Yesu akasema ingawa alitoa kama alivyotoa, lakini ametoa mengi kuliko yote, kwa sababu alitoa kila kitu alichokuwa nacho. Kwa hiyo tukisoma kuanzia mstari wa 28 tunasikia mmoja wapo wa waandishi alikafika akawasikia wakisemezana naye, akatambua ya kuwa amemjibu vema katika amri zote, ipi ilivyo ya kwanza. Yesu akamjibu ya kwanza ndio hii: sikia ee Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana moja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili yako zako zote, na kwa nguvu zako zote. Na ya pili ndiyo hii: mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi. Yesu alieleza kwa njia hiyo. Yule mwandishi akamwambia, hakika Mwalimu, umesema vema ya kwamba Mungu ni moja, wala hakuna mwingine ila yeye, na kumpenda yeye kwa moyo wote na kwa ufahamu wote na kwa nguvu zote, na kupenda jirani yako kama nafsi yako kwa faa kuliko sadaka nzima za kuteketezwa na dhabihu zote pia. Na Yesu alipoona ya kwamba amejibu kwa busara, akamwambia, wewe hu mbali na ufalme wa Mungu, wala hakuthubutu mtu kumsaili neno tena tokea hapo. Hivi ni kuonyesha kwamba Yesu alikuwa na ufahamu mzuri ya maandiko, na alipoulizwa swali lolote saa hiyo hiyo alikuwa na jibu. Kama vile huyo alipomuuliza, Yesu alijibu kwa haraka na akajibu kwa njia ambayo alitosheka kabisa, hangeweza kuuliza swali lingine, kwa sababu Yesu mwenyewe ndiye aliyepeana Torati na alikuwa anafahamu ufafanuzi wa Torati kuliko mtu mwingine yeyote, na angeweza kuonyesha kama vile alivyofanya, na hapangekuwa na mtu yeyote aliyeweza kujibu yeye tena. Basi alipokuwa katika hali hiyo, ndipo Yesu alikuwa akifundisha hekaluni sasa. Alijibu akisema, humsemaje waandishi ya kwamba Kristo ni mwana wa Daudi? Daudi mwenyewe alisema kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, Bwana alimwambia Bwana wangu, uketi mkono wangu wa kuume hata nitakuwepo niwawekapo adui zako kuwa chini ya miguu yangu. Daudi mwenyewe asema ni Bwana, basi amekuwaje mwanawe? Na mkutano mkubwa walikuwa wakimsikiliza kwa furaha. Akawaambia katika mafundisho yake ya adhari na waandishi. Yesu
alikuwa anafahamu, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa amejitambua kwamba yeye ni mwana wa Mungu, na watu wote walikuwa wanamfahamu katika njia hiyo. Lakini hao waandishi walikuwa wanamkanusha Yesu, lakini Yesu mwenyewe akatoa swali hili, akauliza, Masihi ni mwana wa nani? Wote wakasema ni mwana wa Daudi. Lakini sasa akauliza, na kwa nini Daudi mwenyewe akasema Bwana alimwambia Bwana wangu? Kwa nini amwite Bwana wake ila ni mtoto wake? Sasa walikashinda kabisa, hawakuweza kujibu. Sasa na kutokana na jambo hilo akasema kiadharini na waandishi, yani akawaonya si kuhusu kukosa kwao kuelewa maandiko, lakini kwa tabia yao isiyokuwa nzuri, kwa sababu Yesu alitambua kwamba wanapenda kutembea wakivaa mavazi marefu, wakisimama wakisalimiwa masinagogi na kuketi mbele ya katika masinagogi na viti vya mbele katika karamu, ambao hula nyumba za wajane na kwa unafiki usali sala ndefu. Hawa watapata hukumu iliyo kubwa. Sasa hivi ni kusema kwamba Yesu alikuwa anasema hawa waandishi ni wanafiki, kwa sababu wanapenda kuonekana kwamba ni wakubwa. Wanakaa mbele katika sinagogi, wanakaa mbele katika karamu, wanaenda katika nyumba za wajane, wanasali sala ndefu, na akasema wao watapata hukumu kubwa. Unyenyekevu ni muhimu kwa wanafunzi wote wa Yesu. Unyenyekevu, hawa hawakuonyesha unyenyekevu huo, na Yesu mwenyewe alifundisha akisema kwamba ukinyenyekea ndipo utainuliwa, ukijiinua utashushwa. Kwa hiyo hawa hawakuelewa jambo hilo, lakini Bwana wetu Yesu alikuwa anafahamu na alikuwa anaona vile walikuwa wanatekeleza, na akawaambia watu ambao walikuwa wamsikiliza jihadhari na tabia ya waandishi. Sasa pia Yesu alikuwa akiyatazama, yani akisoma mawazo ya watu hawa katika hali yao vile wanavyokaa, ile inaitwa kwa Kiingereza body language. Walikuwa naangalia walikuwa nafanya nini hawa. Sasa alienda katika akaketi mahali pa kuelekea sanduku la hazina pale hekaluni, akatazama jinsi mkutano watiavyo mapesa katika sanduku, yani mahali pa kuweka sadaka. Matajiri wengi wakatia mengi. Hivi ndivyo alivyotazama Yesu. Akaja mwanamke mmoja mjane maskini, akatia sendi mbili, kiasi cha nusu pesa. Akawaita wanafunzi wake akawaambia, amin nawaambia, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote wanaotoa katika sanduku la hazina. Maana hao wote walitia baadhi ya mali yao aliyowazidi, bali huyu katika umaskini wake ametia yote aliyokuwa nayo, ndio riziki yake yote pia. Yesu aliangalia huyo mama na akasema watu wote walitoa, lakini hata ingawa walitoa mengi, lakini walikuwa baki na mengi zaidi katika mifuko yao. Huyu alitoa sehemu kidogo akaweka. Sasa kile ambacho kilimpa Yesu kumpa sifa ni kwamba huyu mama maskini alitoa maisha yake yote. Hivi ni kusema kwamba alipeana moyo wake wote kwa ajili ya utumishi wa kazi ya Mungu. Wale wengine walikuwa wakitoa tu kama ni desturi au kama ni hali walivyozoea, kwa sababu walikuwa wanajua kwamba
lazima watoe, ndio walifanya namna hiyo. Lakini Yesu alikuwa akiangalia, hata akaangalia si mkono peke yake aliyetoa, lakini aliangalia moyo aliyetoa. Sasa huyu mama alitoa kwa moyo wake wote. Hao wengine walitoa tu kwa sababu ilikuwa tu ni kila mtu anatoa ndipo tutoe pia. Walikuwa na wazo kama hilo. Lakini Yesu alikuwa akiangalia kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea na kuifahamu. Na naye pia alikuwa pale hekaluni si kwa kuabudu peke yake, lakini alikuwa akienda pale hekaluni ili aweze kufundisha. Kwa sababu alikuwa anachukua fursa yeyote ambaye alipata kufundisha na watu waelewe. Kwa hiyo Yesu alitumia mfano wa mama huyu kuwaonyesha hawa pia kusema kwamba ninyi hamtendi yale yanayostahili mbele ya Mungu, lakini mnatenda tu kile ambacho mnaweza kupata sifa kwa watu wengine, kusemekana kwamba ninyi mmefanya kitendo kama hii. Lakini tukiangalia vile Yesu alifafanua au vile viangalia vile huyu mama alitekeleza, kama ilikuwa ni asilimia, huyu mama alitoa asilimia 100, hao wengine labda asilimia 10 au asilimia 5, lakini walitoa tu kwa sababu walikuwa ni utajiri. Sasa Yesu aliangalia kwamba huyu mama maskini alitoa kila kitu ambacho alikuwa naye. Tukiangalia mambo ya yote hapa juu, yote mafundisho yote ya Yesu ambayo alifundisha na kila kitu ambacho alitenda, ni muhimu tuwe tunaangalia maandiko na tuelewe. Katika kitabu cha Petro sura ya kwanza na mstari wa 15 tunaambia kwamba tuwe tayari kujibu kila mtu anayetuuliza jambo lolote kuhusika na imani tuliyo nayo. Ni hivi ni kutuonyesha kwamba sisi sote lazima tujifunze maandiko matakatifu na tuweze kujibu kila swali ambalo linatokana naye, kwa sababu tumefunuliwa na Mungu na tumefundishwa. Na kuhusu kutafuta na kujibu, kupata majibu katika maandiko ni jukumu ambalo lilikuwa ni muhimu, ambayo ilionekana hata katika siku za mitume katika kanisa la Berea. Walitekeleza kazi ya kumtafuta majibu katika maandiko matakatifu, wahakikishe kwamba mafundisho ambao walikuwa nafundishwa ni wa kweli. Yesu alitangaza waandishi hapa kusema kwamba wao wanajifanya kwamba wanaelewa maandiko matakatifu lakini hawajui. Jambo lingine ni kusema kuwa lazima tuzingatie mafundisho na kushinda kiburi. Waandishi hawa tabia yao ilikuwa ya kiburi, lakini Yesu anashauri si kiburi lakini unyenyekevu tunahitaji, ndio amefafanua katika hali hiyo. Kumtumikia Mungu si kwa kimwili lakini kwa roho. Lazima tumtumikie Mungu kwa roho zetu ili huduma yetu iwe ya muhimu. Na Mungu anahitaji moyo ambaye amejipeana kwake. Si sadaka ya kuonekana, lakini moyo ambaye amepeana kwake, kama vile Paulo anashauri katika Warumi sura ya 12 na mstari wa kwanza, jipeane nafsi zenu kwa dhabihu inayokubalika mbele ya Mungu. Na mambo haya yote Yesu aliangalia na kufafanua. Kwa hiyo utumishi wetu kwa Mungu si kwa kimwili lakini kwa kiroho, na ndio itakuwa na maana. Kwa hiyo tukimtumikia Mungu kwa kweli, tunao baraka ya wokovu. Na mbali na baraka ya wokovu, tunao mtazamo wa uzima wa milele. Kwa hiyo Mungu natubariki na tuonyeshe kwamba tukinyenyekea mbele ya Bwana Yesu, ndipo tutapata ule thawabu yake aliyoahidi, uzima wa milele. Tuombeni.
Tunakushukuru Baba tena siku ya leo kwa ajili ya wema wako na uongozi wako. Asante. Asante kwa maandiko matakatifu. Asante kwa somo ambalo tunasoma ndani yake. Asante kwa wanduku wote ambao hata wanasikiliza ujumbe huu. Tunaomba Baba ili sisi zote tuzingatie maandiko. Tusimame wima katika imani yetu. Tupichipeane mioyo yetu kwako na tutekeleze mapenzi yako katika maisha yetu siku zote. Uwe nasi na utubariki kwa wakati huu, bariki neno hili na utuongoze. Ni katika jina la Yesu Kristo, aliye Bwana na mkombozi wetu, tunaomba na kuamini. Amina.